Britain na watu wa Ujerumani ili vijana wa Kenya wafanye kazi ICT hapa Voi, lakini wanafanya kampuni zilizoko Marekani, zilizoko Ujerumani, waweke dola kwa mfuko na waendelee mbele na maisha yao. Vijana wao wako tayari? Wewe mheshimiwa Lindikiri, baada ya miezi 9 mimi narudi hapa na kompyuta 1000 ya watu wa Voi. Ni watu wa Voi huko tayari? Watu wa Voi huko tayari? Na sasa wewe chenga ICT hub. Kila ward tunataka kujenga ICT hub. Na tunataka vijana 300-400 kwa kila ward waanze kujipanga na mpango wa digital jobs, kwa sababu ndio njia tutaondoa unemployment katika taifa letu la Kenya. Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Watu wa Voi tunaelewana? Kwa hivyo mimi pia nimekuja hapa. Tulimwambia mama mboga hata yeye atafanya biashara yake mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima. Si ni kweli? Sasa tumekuja kuanzisha hii soko. Hapa nimeweka milioni 50 ya kujenga soko ya watu. Na mimi nataka nirudi hapa miezi 6 peke yake, mimi nataka iwe complete. Hakuna soko ya kujenga hapa kwa pamoja. Ile soko iko hapa, hawa watu ni busy. Ya si ndio? Tunataka hii kazi iishe haraka. Ndio muendelee na biashara. So wewe bwana Inga na mama Alice, hii soko 6 months iko tayari. Wamenihakikishia ya kwamba miezi 6 peke yake hii soko itakuwa tayari. Ndio? Na sio hii soko peke yake tunajenga. Tunajenga soko zingine 9 hapa Meru County, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wako na mahali mzuri ya kufanya soko. Naanzisha hii soko, naenda kuanzisha soko Kianjai, naenda kuanzisha soko nyingine Mikindori, kesho kutwa mimi niko yeye. Na nimekuja na kuambia this time nao tuna hapa. Kuna na mahali ya kulala hapa? Nitalala kwa nani? Naona kuna mama hapa ameniambia nilale kwake. Hiyo nimekubali, nitajipanga hapo. Sinaona hiyo? So, na kazi zingine nyingi ambazo tumepangia, tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya stima, na yote nimekuja hapa na mambo yenu ya stima. Tayari nimeketi chini na wabunge wenu, nimeketi chini na viongozi wenu wote, na tumekubaliana vile tunapangana kazi iende mbele. Sisi tulikubaliana jameni? Tunataka kazi iendelee mbele. Vile vile tumepandisha sheria kama serikali, na tumekubaliana na county governments hapa Meru. Huyu Kawira nimempatia equipment ya community health promoters 3,500. Hivi unanielewa? Hapa Meru tuko na community health promoters 1,100 Kenya, lakini wa hapa Meru tuko na community health promoters wamekuwa identified na tumetrain hapa Meru na county government yenu ya Meru County. Tuko na community health promoters 3,500 na 700, na tunataka hawa community health promoters wawatembelee nyumbani, wapime pressure yenu, wapime mambo yenu ya sukari, wawaambie kama kuna matatizo. Ndio wengine unakaa nyumbani na wewe ni mgonjwa hujui, watakuja huko wakueleze, ndio wakupangie pia hospitali gani utaenda. Na kule hospitalini pia tuko na mpango mpya kule hospitalini. Si tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kule kwenye hospitali hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali tukienda mbele itakuwa inalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wengi wako na ugonjwa ya kansa, wengi wako na ugonjwa wa diabetes, wengine hypertension. Bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, shamba inauzwa, ng'ombe inauzwa. Ni kweli ama si kweli? Na tumesema safari hii tunaibadilisha, ndio tumepitisha sheria 4 mpya. Hawa wabunge wapigeni makofi wabunge wetu jamani. Hawa wabunge wamenisaidia, sasa tumepitisha sheria mpya na tumepangana na county government ya kwamba sheria hizo, kwa sababu imepitishwa, tunaanza pale chini community health promoter. Level 1, level 2, level 3 tunapatiana matibabu bila kulipa. Level 5, level 4, 5, 6 tumeweka bima.
ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata matibabu. Tumekubaliana? Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kenya. Unajua mimi ni mtu wa zamani hapa. Nilikuwa hapa, nilikuja hapa nikiwa mjumbe wa Eldoret North. Na mkanipanga. Mpaka nimekuwa rais. Mimi ni mtu wa area. Ama unasemaje? Tuko pamoja. Sasa mimi nataka niwaambie wale watu ambao wanataka kudirail our program, wale wanataka eti kusabotage our program, sisi tunataka tuwaambie Kenya haiwezi kungoja mambo ya watu ya kibinafsi. Sisi tunataka kuungana kama wa Kenya tuendeke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kerwa, tuko na shida ya ajira vijana ama hatuna? Tuko nayo. Si vijana wengi hawana ajira? Ndio tumepanga program ya housing, tupange ajira ya vijana. Tumepanga program ya digital jobs, tupange ajira ya vijana. Tumepanga mambo ya export of labor, tupange ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 120,000 wanafanya kazi katika program yetu ya digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Alafu kuna watu wengine wanasema wanataka kusimamisha hiyo mpango. Nyinyi watu wa Kerwa na watu wa hapa Bori na watu wa Meru, mtakubali watu wasimamishe hiyo mpango? Mtakubali hiyo mpango? Ndio. Tunaambia wale wanataka kusimamisha hiyo mpango, please. Nyinyi ambao mnataka kusimamisha hiyo mpango, nyinyi mko na kazi. Bibi zenu wako na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Watoto wa hawa watu hawana kazi. Tafadhali kutupatie nafasi tupange ajira ya hawa. Ama mnasema ni watu wa Kerwa? Si namna hiyo? Si nyinyi mlienda mkapiga kura? Kwa sababu mlikuwa mnataka tupange ajira hawa vijana. Sasa hiyo kazi tumepanga. Mimi nataka niwaambie wale ambao hawana mpango wa wachana na sisi, tupange ajira ya hawa tuendeleeshe Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kerwa? Mkubaliana?